Niguse tena sehemu ya 50. Ilipoishia. Kesho kuna mzigo mkubwa unatakiwa uende Tanga, ila ulinzi wa polisi ni mkubwa sana. Nataka tutie madawa kwenye mwili wa mkeo ili tuweze kuufikisha bila kukaguliwa. Baada ya kusikia taarifa hiyo, mwili wangu kama uliganda hivi. Sijui pepo au nguvu gani iliniingia, nijikuta na mtukana boss. Endelea. Nijua kweli huyu ana utu, nijua uenda angenipa pole, ila haikuwa hivyo. Nilimaliza matusi yote. Kisha nikaangua kilio kama mtoto. Bruno alinitia moyo, ila aliniambia nipunguze hasira. Abasi kuwa mpole tu, fanya hivyo mama, bosi anaweza akakua. Niliogopa sana kusikia hivyo. Nilimkatalia boss kuwa ilo aliwezekani, akanambia ukikubali nitaenda kuyabadilisha maisha yako. Uoni Bruno ana gari we utaki, waliokufa wamekufa kijana, acha ujinga. Aliongezea kwa kusema, na kuaminia sana, fanya hivyo kila kitu kuanzia usafirishaji na mazishi juu yangu. Sikuwa na jinsi, nilikubalina naye kishingo upande kwa kuogopa kufa. Tulienda wote hospitali kuchukua mwili, kisha ukapelekwa kwa bosi hapo. Sikutaka kuona wanachoufanyia, ila Bruno alinihadisia kuwa kutokana na Amina alijifungua kwa operesheni, hivyo sio shida wao kufumua sehemu ile. Kabla ajaendelea nilimnyamazisha, sikia, nimefanya hivi tu kwa kunusuru maisha yangu, ila sidhani kama Amina uko alipo ananichukiliaje, na juta sana. Bruno alipa matumaini, na baada ya kumaliza kazi yao walikodi magari na safari ikaanza. Njiani tulikutana na mapolisi, magari yalikuwa yanakaguliwa, ila kutokana na sisi kuwa na msiba magari yetu hayakusachiwa. Nilikuwa mkimya sana mpaka tulipofika katika jumba moja la kifahari. Gari iliyobeba mwili iliingia, tukaushusha mwili, wakatoa madawa yao, kisha wakaurudisha kama ulivyokuwa mwanzo. Safari ya kuenda nyumbani kwa kina Amina ikaanza rasmi. Wakati tupo njiani, simu iliita. Namba ngeni nilipokea ilikuwa ni sauti ya yule dada, rafiki yake Amina atajina sikumuulizaga. Upo wapi shemu, uku mambo sio mazuri, baba yake Amina amekataa kusiwe na msiba, anataka mwanaye akiwa hai. Nilishuka sana, sikuwa na cha kusema zaidi ya kumuuliza jina. Sawa, mimi nakuja hapo, hivi jina lako nani? Vile na itwa Aziza. Ah, sawa, nilimjibu hivyo na kukata simu. Tulifika pale, ila hali haikuwa swali, maana hata watu tuliowatanguliza walikaa kwa mbili sana huku. Baadhi ya wazee walikuwa washarudi. Nienda mpaka kwa baba yake Tina, mimi, Bruno, Tina na Aziza, ila mzee alivyotuona tu aliuliza, nani alipamimba binti yangu? Nini mimi baba? Nani baba yako? Mzee aliniuliza kwa kunikazia macho. Nilitulia tuli. Aliingia ndani na kutoka na panga. Wote tulikimbia kama wenda wazimu. Mimi nikimbilia polini wakati nakimbia kuokoa maisha yangu. Kwa nyuma nilisikia mtu analia huku ananiambia nimsubiri. Nilishtuka sana na nilipogeuka nilimwona Aziza anakuja nilipo huku anachechemea. Itaendelea.